Tanzania hii lilikuwa shamba la bibi. Watu walikuwa wanafanya ya ovyo. Ninaposema ya ovyo, ni ya ovyo kweli. Mimi niko serikalini, lakini nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninayajua. Ninaposema, ndugu zangu, naomba mniamini. Mambo ya mateso kwa wananchi hayana chama. Ukikosa madawa hospitalini, hata ukiwa Chadema utakosa tu. Hata ukiwa CCM unaimba kila siku CCM oye, utakosa tu madawa. Kwa hiyo hatua tunazotaka kuzichukua ni kwa wananchi wote bila kudai, bila kujali itikadi zao. Tumefika katika wakati huu, ni lazima patokee mmoja wa kuyafanya. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiwaeleza, ndugu zangu, mimi nimeamua kuwa sadaka ya Watanzania. Kazi hii ni ngumu, ni ya ajabu. Kila mmoja anajitahidi haya tunayotaka kuyafanya tusiyafanye. Lakini nawashukuru mnaendelea kuniombea, na ndio maana niko hapa. Endeleeni kutuombea, lengo letu ni la kuwasaidia ninyi. Ni lazima tufanye. Tusipofanya hakuna sababu ya mimi kuwa rais. Ni vyema niende nyumbani nikakae nilale. Hakuna sababu ya mimi kuitwa rais. Nasema kwa dhati kutoka moyoni. Hakuna sababu ya mimi kuitwa rais. Ndio maana tunaamua sisi kufukuza. Na tunafukuza, baadaye watapelekwa mahakamani. Ili ikiwezekana wakafungwe wakapate machungu ya wananchi ambayo wameyatengeneza kwa miaka mingi. Na kwenye hili, ndugu zangu, mimi sitaangalia sura. Uwe Chadema, uwe CCM, uwe kafu, uwe huna chama, ni kazi tu utakaletwa. Ni lazima tufike mahali tuache kuvumiliana. Tuache kuoneana aibu. Haiwezekani nchi zetu tukaendelea kuwa maskini.